5, 4, 3, 2, 1. Asante sana nizera yuko muri benshi cyane mwebwe mwese muri ko murakurika ni kiganiro platform show ni kiganiro kiba yagira byinshi amakuru atandukanya vugwa mu muziki ndundi muri entertainment muri rusangi ni kiganiro kijeje guteza imbere abanyabuziki abanyabuhinga abanyabukorikori bose aho tubazana tukabayagisha mukabumva mukabamenya ico bakora n'umwuga wabo aho uriko urabashikana uno munsi rero muri platform show dufise umutumire adasanzwe cyane ndamubatuye no muri rimvyi wa mu gihugu cy'u Burundi benshi muramunze mu maziminsi mubona amasanamu yu aca kuri Nigeria no muri rimvi wa hano ariko muri kino gihe akora ibikorwa byo mu gihugu cahe mu gihugu cha Tanzania ni KB Boy ari hano ariko kugira ibintu bijyoye kugira ibintu bigende neza kugira ngo nabari mu mahanga mushobore kutwumva uno munsi nashimye ko tuganira none muri rimvi mu rurimi rw'igiswahili kugira ngo kino kiganiro kibe international gusumba KB Boy mambo vipi ah poa unajisikiaje Fresh niko poa kwa sababu niko nyumbani yani niko fresh najisikia poa yani. Utarudi Tanzania lini? Mi Tanzania sio nyumbani ujue. Kwetu mimi ni Burundi alafu istoshi kule ninapoa kikazi. Nikiwa kule nakuwa kikazi. Hivi sijaona kazi ya kufanya ila nasubiria na appointment zangu zikienda vizuri na wataniita nitaenda kufanya kazi. Ila bado niko hapa Bujumbura. Baada ya wimbo sina lawama wapenzi wa muziki wa Burundi wapenzi wa KB Boy wategemee nini kwa KB Boy? Kama gisi tulivyopania kwenye mziki wetu ili tusongeshe mbele zaidi na tufanye kitu kikubwa zaidi lazima tujipange ili tufanye kitu kikubwa zaidi ya sina lawama si unajua yani kama umetoka kwenye step inabidi ufanye kitu zaidi ili kusongesha mziki wetu na nashukuru Mungu kwa mziki wetu umefika mbali sina lawama nadhani watu wameona ilivyotembea mitandaoni station TV za nje mimi nashukuru afu naomba watu wategemee kikubwa zaidi. Video ya sina lawama ni video ambayo naweza nikasema kwamba imepata chance ya kuchezwa katika television tofauti za Tanzania, za Nigeria. Wewe kama KB Boy umejisikiaje wewe kama mwanamuziki wa hapa Burundi? Yani kama mimi, yani mimi nina furaha kubwa. Kwa sababu ya nimepata network nyingi kupitia video ya sina lawama kutokana na ilivyokuwa inachezwa South Africa, Nigeria, Marekani, Uingereza, Tanzania, Uganda, Kenya. Yaani kitu nimejisikia faraja sana kutokana kwa sababu muziki wetu kila siku upo nyuma. Yaani ukiulizia msanii wa Bongo wa Burundi nchi zingine kama Bongo nini unakuwa humpati. Sasa nimependa nikashufurahi sana kuona wanakuwa wananiongelea kwenye mitandao ya kwenye website za wageni vile wanaandika KB Boy from Burundi. KB Boy from Burundi. Dah, imeniosha sana. Nimefurahi yake ya Mungu. Miezi miwili sasa huko hapa nchini Bujumbura, KB Boy hatujawahi kukuona kwenye show. Ni kipi ambacho kinachotuma KB Boy tusimone kwenye show? Mimi nadhani ni strategy ya music kwa sasa inavyokwenda. Ya mtu kifanya kazi kubwa inabidi watengenezee watu kile kinaitwa wanaita queue. Wanakiwe, unafanya kazi ili upate kuvuna mavuno mazuri. Usiende ukenda faster kufanya show nyingi unakuwa tena unachuja, unaonekana wa kawaida kutokana na kazi kubwa uliyofanya inakuwa ni ya kawaida. Bora ile kazi kubwa tuitengenezee mazingira ambayo yatakuwa yanaonekana ni makubwa kwa sababu ukifanya kazi kubwa kama ile sio kwamba eti baadaye uje kulia njaa eti nikafanye show kwa sababu nina njaa. Unatakiwa ufanye kazi kubwa kama ile umejipanga ili mradi ukija kupata show iwe show ya ukweli ili ya kukamilika. Ushasikia mtu ukimkaribisha kwa shilingi 100 tuseme kwa franga 100 ukimkaribisha mteja kwa franga 100 atakuwa franga 100 kila siku. Maana yake KB Boy hana njaa? No, sina njaa kwa sababu najipanga nifanye kitu kikubwa. Huwezi kufanya kitu kikubwa kwa njaa. Kicho kwanza unatakiwa upige vita ni njaa. Sababu kwa sababu kama hujapiga vita njaa ndio utaletewa show 10,000 utafanya. Kwa hiyo unatakiwa upige vita kwanza njaa alafu ndio ufanye kitu kikubwa. Na tumepania kuchukua muziki wa Burundi kuupeleka mbali. Tunakwenda kwenye zile games zile kubwa zile ndio tunazokwenda. Ngira muriko murumva KB Boy atuyagira byinshi bitandukanye ku muziki wiwe nibaza yuko twabanza tukakurikira karirimbo kamwe ka KB Boy hama tukaca tugaruka tukabandana ikiganiro platform show.
Ya yeah, platform show na twagiye kandi nta naho tuzokwigera tugenda tuzoguma turinga tuzoguma tubaye ibintu byiza cyane tuzoguma dukora kugira ngo umuziki ndundu ushobore gutera imbere kugira ngo umuririmbyi w'umurundi ashobore gutera imbere ejo canke hije ejo niwa mubona Kaby Boy afise umuduga afise inzu nziza ntuzotangare ni platform show tuna come back tuko na tukingali na Kaby Boy. Kaby Boy Burundi unajulikana sana ila ki international zaidi una plani gani huu mwaka? Yani international plani ipo kubwa ya ipo kubwa alafu mambo mengi unajua siwezi kuyazungumzia kwa sababu mimi na management ya kuenea nina tunafanya na kazi na Light Entertainment ni kampani ambayo nimesaini nayo na wana plani kubwa tu za kufanya collab za hapa na pale nje ili mziki wetu utoke hapa uende nje na penye upigwe hata klabu upigwe kwenye ma radio upigwe kwenye ma station hadi tuwe na mashabiki sisi wasanii wa Burundi tuwe na mashabiki nchi zingine sio sisi tu Burundi tunashabikia wasanii wengine anatakiwa na sisi wasanii wa Burundi tuwe na mashabiki nchi zingine Uganda Tanzania Kenya pote vyote vinawezekana ila plani iliyopo ni nzuri ni kubwa na tutafanya kitu kikubwa na tutarekodi nyimbo nyingi sana tu za international video nyingi sana tutafanya kwa sababu ni vitu tumeshanuia tutafanya vitu vikubwa yeah. Ushafanya kazi na Liza Classic huyu mwaka 2017 tutegemee nini kwa Kaby Boy utafanya kazi na producer gani? Nina plani za kufanya kazi na maproducer wengi tu wa East Africa, hata Uganda, Kenya na Tanzania kwa sababu Tanzania nina nyimbo nyingi tu nisharekodi zipo studio. Na plani nyingine kufanya na producer ipo Uganda na kuna producer wa South Africa anaitwa DJ Plus pia ana nyimbo yangu shawana na nyimbo yangu ipo studio South Africa na bakia ni siku fulani nikisema naenda South Africa siku yote tunaweka voko shawana kitu kama hicho plani ziko nyingi tu nzuri na Mungu atusaidie tu Warundi watusupporti kuna jo support kubwa inaanza nyumbani mtu wa nyumbani kusupporti na kufanya na wewe unapata motisho wa kufanya nini wa kufanya kitu kikubwa kwa sababu ya mtu wa nyumbani support ianze nyumbani tusupport tufanye kitu kikubwa na muziki wetu utafika international Mungu akipenda. Nizarai ko muri ko murumva byinshi kuri Kaby Boy reka tubanze dukurikire kanda kandi karirimbo ka Kaby Boy hamanche ngaruka cyo tuja muri showbiz tumubaze udukuru dutandukanye aho muraza gutwenga ni platform show. Ku ruhande rwa kabiri hariya kuri kamera ndi kumwe na Montana you can call me Ami Pro nuba wihenze ni kingali na Kaby Boy twende kwenye showbiz kuna habari ambazo ziko zinazunguka mtaani zasema kwamba Kaby Boy kwa sasa ana mke ni kweli? Da mke mimi sijazungumzia mke mimi wala sijaongelea hilo swala mimi sijui inakuwa imetoka mke gani huyo tena. Mke wa Tanzania una mke kwa sasa? Tanzania unaishi Kaby Boy only ama ana mke? Mimi sina mke, sijaoa. Una mpenzi? Of course ni kitu cha kawaida mtu kutoka na mtu ni vitu vya kawaida vinakuwa vipo tu. Ya vipo, kutoka na mtu ni vitu vya kawaida. Kuna story ambazo ziko zinazagaa mtaani zasema kwamba Kaby Boy kwa sasa anatoka na modo wa Tanzania. Ni kweli? It's true. Nani huyo sasa? Modo wa Tanzania, it's true. Mbona modo kibao wako wengi sana? Modo wako wengi, modo gani tena? Ila Kaby Boy anatoka na modo wa Tanzania, it's true? Yes or no? Acha modo aongee basi. Kaby Boy ana mtoto? Sina mtoto, sijazaa. Ushawahi lala na mwanamke bila kinga? Nishawahi ila spendi. Sio kawaida yangu. Mara ngapi?
ikiwa ni mara nyingi sana inaweza kuwa mara tatu ndani ya mara nyingi. Ni platform show ni kiganiro kizoza kirababwira byinshi bitandukanye mu muziki ndundi. Ni kingali na KB Boy nafikiri umeweza kutizama wasanii ambao walitumika vizuri wa hapa nchini Burundi mwaka 2016. Ni wasanii gani KB Boy unaweza kusema kwamba wametumika vizuri kushinda wengine? Wasanii gani wanyalitumika vizuri? Kwa kifupi mimi nadhani Burundi wapo ambao wasanii wanafanya vizuri wengi tu, wengi. Dada sisi kasema nani na nani? Maana ni wale wale ninawajua mimi, ni wengi tu washikaji zangu na washikaji wengi wakina Black Joe, wakina Sat B, wakina Fizzo, Lolilo, DJ Pro. Wapo wengi tu wanafanya kazi vizuri. Ile inabidi tuongeze nguvu ile tu twende international. International tunatafuta zaidi. International ndio tunatafuta. Itakuwa ni bora zaidi. Sometime nakuna sikiliza muziki wa hapa nchini Burundi. Nikiwa Bongo nasikiliza kwenye mtandao kwa sababu radio za Burundi hazifiki Tanzania, ushaona. Zinafika sio vizuri sana. Ila mtandaoni ndio nakuwa nafuata nyimbo za Burundi. Na naona nyimbo mpya zinatoka, wasanii wapya pia nawaona wapo. Wapo wanatoka, wanafanya nyimbo vizuri tu. Ni muziki gani wa hapa nchini Burundi ambao KB Boy anaweza kusema kwamba huyu muziki umenifurahisha katika mwaka 2016? 2016. Ah, nyimbo gani ile? Ah, ipo nyimbo ya nani ile? Nyimbo imenibamba sana. Nilikuwa nikiwepo hata nje. Nipo nje nikiplay, watu wana support, wanasema kama nyimbo iko sawa. Kuna nyimbo ya ilikuwa inaitwa Maisha na Muziki ya DJ Pro. Ile nyimbo kidogo watu walikuwa wakisikia wanaongeaongea, japokuwa wanamwambia dau jamaa kapita kama kwetu huyu. Kapita kama kibogobongo, lakini ndio hivyo, naambia ila jamani Mrundi. Poa, wanaelewa. Pana kazi usisubiri malipo. Ujombo peke yako ndo maana na sisi tupo. Sionekani kitani, niko business flow. I'm just make money, hata kiwi konda slow. Wongo na wacha nyuma, safari menifunza. Kwangu ndiyo teacher menitoa. Ndene giza mwanaume kujiza titi, so kumtegemea rafiki siku hizi. Shiki noti kohoa niseni check. Nimesha sound soto kwa ndoto za maendeleo. Wachana ni... Nani tena pale? Sat B sijua limbaga nyimbo gani pale, akatiatia wadada kwenye video wamevaa kimbele mbele vile. African girl. African girl pia nimeiona. Give my money money baby girl, come to my party party. You the girl that we don't know, it's my money money. Oh baby you're sweet. If you want to kill me. Nimeiona kwenye TV ya East Africa, nikafurahi sana, nikajihisi fresh. Na sijui Merison pia alikuwa na nyimbo yake, nyimbo fulani. Sijui waundi ya Krashika kumba yako chungu tima. Abandu barafuga kukona kori bariha. Rama makara mase tukichare. Poa tu, zote ziko fresh ya. KB Boy, sometime naenda kwenye club. Klabu naenda, ila sio mazingira yangu. Naenda nikipelekwa na washikaji. Ukienda kwenye club, ni mziki gani ambao unapenda kucheza? Saizi. Da, mimi napenda kama mziki sana tu. Yaani mziki wa aina yote ile mimi huaga naruka nao. Wewe mimi napenda mziki. Mimi mwana muziki, napenda mziki sana. Yaani mimi sijui kuchagua mziki. Mziki ambao unaweza kucheza ukiwa na mpenzi wako? No, unajua nini? Mimi club huwa namkubali DJ. DJ akiwa mzuri, kwa hiyo akinipa chochote kile mimi napakuwa tu. Mimi nakuwa namkubali. Siwezi kwenda club ambayo simkubali DJ. DJ akiwa simuelewe sikai, naondoka kabisa yani. Ila DJ akiwa namuelewa, na perform la muziki wote atakaocheza, mimi na perform tu. Napenda muziki sana. Ushawahi kwenda kwenye club na wakaplay muziki wako? Juzi kati nilikuwa sijui pale town pale. Mimi sio mtu wa club sana, hata majina siyajui. Pembeni sijui pale Barneo. Kuna ingine klabu iko pale pembeni pale. Yani nilikuta sina lawama inachezwa pale. Nilifurahi sana. Nilifurahi, nijisikia fresh. Nikasema DJ nikampa big up. Turachari kumwe na muri platform show ni kingali na KB Boy. Unaweza kumuita Msafi. Numuririmbyi yamabegwa minsi yose aho yamari uhereye kukira tugashika kwishapo. Numuririmbyi bona yuko
kabisa ariko aragerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo umuziki ndunda ashobe kumenyekanisha mu bindi bihugu kanatsinda ariko arabikora indirimbo yiwe Sina Lawama ibandanye yerekana kumbonesha kuri zitandukanye zo muri Nigeria kwisi yose barabona amasana mu indirimbo Sina Lawama Kebi Boy kwa kumaliza vizuri ni kipa ambacho naweza kushauri wasanii wa hapa nchini Burundi ya kitu namba naweza nikawashauri kitu kama kikubwa yani kwenye muziki naomba kuvumilia kwa mvumilivu kutumika sana unajua kutumika sana ni ile aje ni ile ya kujituma unafanya kitu kwa nia moja kwamba mimi naamua unajua hii kazi ya muziki ngumu lakini naomba uvumilivu na kujituma kufanya kwa bidii kitu kwa bidii tutafika kwa sababu sisi wote ndio hivyo bado tunajisukuma sio kwamba tushafika mbali sana ila bado tunatakiwa tuongeze nguvu mimi mwenyewe kama natakiwa niongeze nguvu je mwenye yuko nyuma yangu kidogo anatakiwa naye atie nguvu zaidi yangu umeshaona ni bidii tu kitu kikubwa Kebi Boy ni kushukuru sana Mwenyezi Mungu akubariki poa mimi pia nashukuru sana platform fresh nashukuru Kiganiro platform shot turababwira makuru atandukanye avugwa yaba mu muziki n'ahandi muri entertainment muri rusangi kimwe no kubwira nuko umugwi Peace and Love bazoshira ahabona amasanamu y'indirimbo yabo amasanamu y'indirimbo nta bundi buhinga azaba ari ku munsi wa kangahe azaba ari ku munsi wa kane hariya kuri Peace and Love bar aho bana yuko kwinjira azaba amafaranga make ya gusa n'amafaranga 2000 ku mwana canke kukutse hamukaca wirabira amasanamu y'indirimbo nta bundi buhinga utabizi kwigenekerezo ry'umunani ukwezi kwa gatatu azaba ari umunsi mukuru w'abakenyezi aho kwisi yose duhimbaza umunsi mukuru w'abakenyezi kuri arena ntibagiwe hari ikintu gikomeye cyane aho ubona yuko abakenyezi bose bahano mu gihugu cy'u Burundi abakenyezi bose mu gisagara cha Bujumbura niho bazo bari kugira ngo bashobore guhimbaza umunsi mukuru bameze neza mu kanyamuneza ntangere Iyindi nkuru nayo twababwira nuko ku munsi wa gatandatu azaba ari kenekerezo rya kane ahitwa kuri One People hariya muri zone ya Gasenyi niho umuririmbyi Sabi Saturama Buffalo Satura Bajinga niho azaba ari kugira ngo ashire ahabona amasanamu y'indirimbo Too Much aho ubona yuko abaririmbyi batandukanye bahano mu gihugu cy'u Burundi bazaba bahishikiye kugira ngo bashobore kumufata mu mugongo aho ndavuga nka Masterland ndavuga nka Romeo Hekenya Band Umudiho Groove Magic Kingorongoro hamwe na DJ Ben. Yariteka kubana namwe mu kiganiro Platform Show nizere ko tuzosubira ku wundi munsi aho nzo banazanye wundi muri rimwe kugira ngo atuyagire byinshi kubijanye na kazi kiwe ku muziki kuri micro ari kumwe na Ami Pro hariya ku ruhande rwa kabiri kuri kamera ari kumwe na Montana Imani bahezagire saluti. Audio Jungle.